So tumefurahi leo na nataka kuhakikishia kwamba His Excellency the President, we are lucky, we thank God. We thank God that he gave us His Excellency the President at this time when things were not easy. We are seeing things are getting better. Sindio, because he is so determined, he wants to change, to transform this nation. And he is going to transform with our support. Sindio, lazima tumsaidie, ndio aweze kutransform this nation to be a better nation. We have so many countries visiting other countries. Even us, we visited, tumeenda kuangalia nchi zingine. Tumeenda kuangalia Singapore, tunawauliza, mulifanya nini mpaka mukafika hapa? Tumeenda kuangalia which other countries, Malaysia, tunawauliza, na nyinyi mulifanya nini mpaka mukafika hapa? Because they are so industrialized. Kuna nchi zingine hawana hii shida ya unemployment. Najua sisi hapa ukikaa hivi unajiuliza, mtoto wangu nitapata kazi wapi ya mtoto wangu? You know, kuna nchi wanaenda nchi zingine kutafuta watu wa kufanya kazi huko kwa nchi zao because hawana watu, yani wameemploy watu wote na bado kuna nini? Kazi inahitaji watu. Kitu tunajiuliza ni walifanya nini wakafika hapo? Na ndio maana rais wetu anasema hebu tujipange hivi na hivi na hivi ndio tufike penye hizo nchi tunasema hizo nchi tunaendanga kuwaona wamefika. Tunamsupport ama tumsupport? Asante sana. To change this nation, there are vitu mingi inahitajika ifanyike ndio uchumi ichangamke ya nchi yetu. Na njia moja ni kuna programs mingi tunaendesha tukiongozwa na rais ya kuhakikisha tumechangamsha, tumetengeneza uchumi yetu ikue bora. Moja ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wenye wanatoka shuleni watafutiwe kazi. Vijana wakipata kazi, si nchi itabadilika? Let me tell you, every year we use approximately